I will have to work for them. Again, Tonko Sabomogava noito, Umanito Paul Simbarati. Tuakoro Mwakoyo Monemeti Nyetano. Avanta Babaito, Babuati Para. Enyagitari Etoyakiongi Eraire. Enyagitari Etoyakiamisio Eraire. Enyagitari Etoyamasanga Eraire. Enyagitari Etoyari Obara Eraire. Mimi nilichaguliwa niulize hizi vitu. Nande na vye vinteviyo kankuburi. Onye kutagete toi wanane. Inchu kiongongiga cha Kenya gitari yeye. Chaka chipara chito. Tingo tuwara issues nondwensi. Lakini vontevi nganjembu ati omogaba na kurumayaga marogo wange weli vishirini. Iyo talikero kikia gareta nkachoru. Again, tokia gareta nkachoru mburi nga ECD classes chito. Ile ngachi agachi rubasi waitangare. Aba ntobami ntomu iku mugaba na gawa tango agachi le ECD classes 128. Which was a lie. Iya rengo wakora. Na aningo tayawa kende ma isomaro reganga no wakora buha renge. Na ande na alikere chief officer tirube. Tiyogo sawa ECD classes yezi chile. Chiku agachi 128 mubasi waitangare tabu atino eneyemo. Teko nyarikana. And within 7 days atara reply. Muma etenda kingo jinako levi ntobiani. Miyamono, muma itina kwa kore vinto vyane? Mbaka amba suku me mo vinto vyeto mbiko ba mbicha po itangare. Kitimba nga inanga vinto vya po itangare mbibe mbicha. Mbiko ba mbicha. Because we asa chiri talishionde, chiba sile chie serikali. Ya inga panga ne chiba sa chiyago na wongko mbinge jine chiyago. Chiba sile serikali, mpaka chike enda somo wana inchi oli mashinani. Tingo kore lagabu. Lakini, kutakira next week. Kutangaza toroji basa reforms asi chikuibu. Iye ntukeringa nechi chief chiku chikuena na chibasari. Aba angina ba minto, aba kaka ba minto morega mtoe kwa kili. Na ande inyo ale chief wende yonsi ya ubasa. Witangali wata chibasari chichi form. Na kimuata ba? E chief wa kwenye onoji form waka luki? E chief wa kwenye onoji form waka luki? Aya, wachukue tahadhari. Na mimi sina sipendi vitisho. Njanya lawa tengo wakwara ndege nito ntakufanya. Ayanya wakwa kujifomu wale thabu itangana hata limo ya MCA. Chako kita kupata. Na bondigo.